Spendi manza mekauka haga, manza mestunya, napenda haga jelly, a jelly jelly, asiko na dimples, uko singo niko singo, tunde kia maiko nikuonyeshe kichinjio, msupa chambio, nika fresha kanairo, kienyeji special, manzi ni kienyeji, na kwambia kwa TV, anapenda kumkumbagia, kumkumbagia, ana tiktaka lafa na nikalia, Elon Dragoni! Ni aje umenieka bwana, unajua muzigo inagojia na umenieka huko. Ndiyo gari inamaliza kuweka muzigo nitoke ni bwana niko Meru. Kutoka Meru kukuja Kitengela nitoka kama. Nakwambia nakutaka, unasema uko na mtu. Kwani unadhani mimi sina? Wewe! Ona! Simamisha! Wai! Chape chape ni zetie ni shande go chama peeking waka lale anguka naya twende down niche down kwa carpet bad girl karili anafanya ni only fans mindo record hizo videsa dema uru lakini pengwa kutesa don hula na bila chesa number uno mimi mzingwa wananinga. Hey! Wananinga, check it.